Hii ni Tan Business Channel Online Television ikitangaza kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania. Unapoanzisha biashara ya vifaa vya umeme, matarajio yako yanakuwa ni kupata faida. Sasa kuna wengine wameanzisha biashara ya vifaa vya umeme na hawapati faida. Nini siri ya kuanzisha biashara ya vifaa vya umeme ambayo inapata faida? Sasa leo mimi nitajaribu kuwaelezea mambo muhimu ya kutafakari lakini pia kutekeleza ili uweze kufanikiwa biashara yako ya vifaa vya umeme iweze kupata faida. Mimi ni mtangazaji wa kipindi cha Dira ya Ujasiriamali kinachotangazwa na Tan Business Channel Online Television kutoka jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Ali Mwambola. Sasa kama umefanya uamuzi au kama hujafanya uamuzi ila unatafakari kuanzisha biashara ya vifaa vya umeme, kuna mambo ya msingi inabidi uyatafakari alafu baadaye uyatekeleze. Kwanza ni kuchagua aina gani ya biashara ya vifaa vya umeme, kwa sababu ukizungumzia biashara ya vifaa vya umeme zipo za aina nyingi. Kuna wengine wanaanzisha kwa ajili ya kuuzia makontrakta, kwa hiyo hii inakuwa ni biashara kubwa, wanauza kwa wanaojenga, kwa hiyo vifaa vya umeme kwa ajili ya wajenzi. Kuna wengine wanafanya kwa ajili ya kuuzia wauzaji wa rejareja, kwa hiyo inakuwa ni duka la vifaa vya ujenzi la jumla. Na kuna wengine wanafanya biashara ya duka ya vifaa vya umeme ambao ni ya rejareja. Kwa hiyo inabidi ufanye uamuzi ni aina gani ya duka la vifaa vya umeme unataka kuanzisha. Namba 2 ni swala la wapi utafanya hiyo biashara. Kwa hiyo jaribu kuchagua sehemu ambayo utafanya hiyo biashara ya vifaa vya umeme. Hiyo ni muhimu sana kwa sababu lazima uchague eneo ambapo unaweza ukapata wateja wengi. Usichague eneo ambapo kupata wateja inakuwa ni shida. Kwa hiyo ni vizuri utafakari, upite huku na huku ili uweze kuona eneo gani ambalo unatarajia kupata wateja wengi. Kinachofuatia sasa ni swala la fursa. Kwenye hilo eneo ambalo umelichagua au unafikiria kuanzisha biashara vifaa vya umeme, inabidi uangalie kama kuna fursa za kuanzisha hiyo biashara. Kinachofuatia sasa ni swala la fursa. Kwenye hilo eneo ambalo umelichagua au unafikiria kuanzisha biashara vifaa vya umeme, inabidi uangalie kama kuna fursa za kuanzisha hiyo biashara. Kinachofuatia sasa ni swala la fursa. Kwenye hilo eneo ambalo umelichagua au unafikiria kuanzisha biashara vifaa vya umeme, jaribu kutambua fursa kama ipo hapo ya kufanya ambao utakuwa unawahudumia. Usifanye makosa kama wengine wanaanzisha biashara ya vifaa vya umeme akitarajia kuwa wateja wote tu watakuja. Ile unafanya makosa. Labda baadaye naweza nikaeleza kwa nini. Jaribu kuchagua kundi maalum la wateja ambao utakaokuwa unawahudumia. Sasa usiseme tu wateja wote tu. Kwa hiyo sasa kwenye kundi unaweza ukasema labda mimi nitakuwa nahudumia wateja labda wa kipato cha chini au wateja wa kipato cha kati au kama makontrakta nilivyosema. Kwa hiyo chagua kundi la wateja ambao utakuwa unawahudumia. Kinachofuata ni swala la vifaa vya umeme. Unapokuwa umechagua kundi la wateja, inakuwa ni rahisi kwako kuwasiliana na hilo kundi la wateja na wao watakueleza aina gani ya vifaa vya umeme ambavyo vina mvuto na wewe ndio utakavyovinunua. Usinunue vifaa vya umeme kwa jinsi unavyofikiria wewe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia swala la vifaa vya umeme ukishirikiana na hao wateja ambao umewateua. Kwa hiyo nao ni ya muhimu sana. Baada ya kumaliza swala la vifaa vya umeme,
Sasa linakuja swala la wapi utapata hivyo vifaa. Hiyo nayo ni ya muhimu sana. Kwa hiyo jaribu kutafakari wapi utanunua hivyo vifaa vya umeme. Sasa mimi nakushauri jitahidi sana, ikiwezekana nunua vifaa vya umeme kutoka kwa mawakala wakubwa wa vifaa vya umeme. Na kama mtaji unakuruhusu, unaweza hata ukanunua moja kwa moja kutoka viwandani. Kwa nini nasema hivyo? Ukinunua vifaa vyako kutoka kwa hao wauzaji wa jumla ambao ni wa kawaida au wadogo, utapata vifaa kwa bei ya juu, kwa sababu wao nao wanaenda kununua vifaa kutoka kwa mawakala. Kwa hiyo nao wanaongezea faida kwao. Kwa hiyo ukinunua kutoka kwao utakuta unapata vitu kwa bei ya juu, na matokeo yake na wewe utavipanga kwa bei za juu, utakosa wateja. Kwa hiyo muhimu sana, nunua vifaa kutoka kwa mawakala wakubwa wa vifaa vya umeme. Hiyo ni la muhimu sana. Sasa hapo mpaka hapo tumefika, unaona umeshapiga hatua kubwa kwenye kuelekea kuanzisha duka la vifaa vya umeme. Sasa kitu gani cha muhimu inabidi ukitafakari? Sasa kitu cha muhimu kinachofuata ni kujaribu kuangalia kutengeneza plani ya biashara. Biashara inabidi iwe na plani, kwa sababu plani ile inakuwa ni kama dira, inakuwa ni mwongozo wako wa jinsi utakavyoifanya hiyo biashara. Sasa unaweza ukatengeneza business plan au unaweza ukatengeneza budget. Ingawa budget nayo pia ni plani. Sasa hapo sitaki kwenda kwa undani sana, lakini najua business plan ina mambo mengi. Sasa pengine unahitaji kuwa na consultant ya kutengenezea na lakini budget, ingawa mimi nisingependelea sana kuweka mkazo kwenye kutengeneza budget, lakini sasa kama imeshindikana, budget haina mambo mengi. Kwa hiyo tengeneza plani ya kusimamia hiyo biashara. Hiyo ni ya muhimu sana. Baada hapo kuna swala la mtaji. Wanaswahili wanasema mkono mtupu haulambwi. Unaweza ukawa na mawazo mazuri ya kuvutia ya nini, nitafanya hivi, lakini bila mtaji huwezi kuanzisha biashara, kwa sababu mambo mengi utakwama. Yanahitaji fedha kununua vifaa vya umeme, usijukwaje. Yaani lazima ufanye sasa makadirio ya mtaji. Kiasi gani cha mtaji kinahitajika kwa ajili ya kuanzisha biashara ya vifaa vya umeme? Nimeshaelezea kwenye video zangu nyingi tu, na hata kitabu nimetunga cha jinsi ya kufanya makadirio ya mtaji wa biashara. Kwa hiyo fanya makadirio ya mtaji wa biashara yako ya vifaa vya umeme. Hiyo ni ya muhimu sana. Sasa baada ya hapo umeshafanya makadirio yako ya biashara ya vifaa vya umeme, naona mguu karibu unakaribia kufika kwenye kuanzisha biashara. Sasa ni kitu gani cha muhimu inabidi ufanye? Sasa ni kujipanga kuanzisha hiyo biashara. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kujipanga ni kusajili hiyo biashara. Kuna aina mbili za kusajili biashara. Moja ambayo haina mambo mengi ni kusajili jina la biashara. Unakwenda BRELA, wanakusajili, unapata usajili wa jina la biashara. Ingawa huna haja ya kwenda kwenye BRELA, unaweza ukafanya kwa kutumia internet. Unaingia kwenye internet BRELA, unajaza form na nini, unaambiwa ulipe, nafikiri kwenye shilingi 25,000 au 30 unalipa, tayari unapata usajili wa biashara. Lakini njia nyingine ni kusajili kampuni kabisa. Kwa sababu kuonyesha seriousness kwa haya mambo, afadhali usajili kampuni. Hata kwenye mambo ya mawasiliano, mambo ya image na vitu kama hivyo, ukiwa na kampuni inasaidia. Ingawa kusajili kampuni kuna mambo mengi, lakini pia ni ghali. Kutegemea na mtaji wako, unaweza ukajikuta unalipa 500,000 au hata milioni kusajili kampuni. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kusajili hiyo biashara. Baada hapo mguu na njia moja kwa moja TRA. TRA unakwenda kupata TIN number. Kuna utaratibu watakueleza. Hata siku hizi TIN number unaweza ukaipata kwa kutumia internet. Unaingia huko na unajaza mafomu na vitu kama hivyo.
Baadaye utafanywa interview, watakuuliza maswali, unategemea mapato yako yatakuwaje na vitu kama hivyo, watakukadiria, unajikadiria wewe mwenyewe mapato. Mwisho unapewa kitu kinaitwa tax clearance certificate. Na hii tax clearance certificate ndio utakayochukua na kwenda nayo kwenye ofisi ya halmashauri ya wilaya au ya mji, au hata inawezekana inategemea na biashara yako kama ni kubwa sana wizarani. Kwa hiyo kule ndio unakwenda kupata leseni. Nimejaribu kuelezea kwa kifupi tu. Sasa hapo umeshakaa tayari vizuri, basi ni kujipanga sasa lini utaanzisha biashara na ujitangaze, usifanye mambo kimya kimya. Kwa hiyo sasa kwa kifupi, ukitekeleza hayo mambo, ukiyaweka vizuri, alafu ukaanza biashara na kufuata taratibu zinazokubalika, hakuna sababu kwa nini biashara yako isipate faida. Utapata faida. Tatizo ni kuwa watu wanakurupuka tu, wanaanzisha biashara. Kwa kuwa mimi nina mtaji, basi unaanza tu, unatafuta jengo au mahali pa kufanya biashara, unanunua vifaa vya umeme, tayari tafuta kijana au wewe mwenyewe unakaa pale, biashara inaanza. Kuna matatizo. Na tena kuna swala moja nitaka kulisahau, na wala muhimu sana, ni kutengeneza mahesabu. Lazima utengeneze hesabu za biashara. Kwa sababu hesabu za biashara ndio zitakazoonyesha sasa kama unapata faida au unapata hasara. Lakini pia itakuonyesha kama mambo ya mali zako zinaongezeka au zinapungua, mtaji wako unaongezeka au unapungua, madeni yako yanaongezeka au yanapungua na kadhalika. Kwa hiyo nayo ni muhimu sana utengeneze hesabu za biashara. Naona niishie hapo kwa leo. Naomba muendelee kuangalia kipindi chetu cha Dira ya Ujasiriamali kinachotangazwa kila siku saa 3 usiku kutoka television ya Tan Business Channel online television. Nawashukuru sana, asanteni na karibuni tena kwenye kipindi chetu. Tan Business Channel online television ikitangaza kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania.